Habari za jioni. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mifumo yetu ya upepo inatuonyesha upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa Ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Halikadhalika kwa upande wa Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Mifumo ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua na ongezeko la mawingu katika maeneo mengi hapa nchini, hali ambayo imepelekea upungufu wa viwango vya joto katika maeneo mengi hapa nchini isipokuwa maeneo ya pwani ya kaskazini kuelekea maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro. Hata hivyo, mamlaka ya hewa inatoa angalizo. Vipindi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi, mkoa wa Tabora, mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma pamoja na maeneo ya mkoa wa Manyara. Wakazi wa maeneo hayo mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na usiku wa leo tunatarajia maeneo ya kuzunguka ukanda wa Victoria, maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya mkoa wa Singida pamoja na mkoa wa Dodoma, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Lindi pamoja na mkoa wa Mtwara, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo ya kuzunguka ukanda wa Victoria, maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma, maeneo ya mkoa wa Manyara, mkoa wa Arusha, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma pamoja na Lindi na Mtwara, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, pwani pamoja na kisiwa cha Mafia, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noeli Mlai, tunasema asante na usiku mwema.